boy. Wagwa. Mimi mtoto mimi mdogo bado, so he's my generation. Okay. And kiukweli nimekuwa so happy na nimekuwa inspired pia kwamba what you believe sometimes you can make it, you know. Nimeziona hizo videos kwenye mitandao nikafuatilia story yake, then anavyoelezea ngona kabisa I have to make sure naonana naye, like kwa sababu I'm not a Michael Jackson, mimi sio malaika, sina chochote kikubwa kumshinda yeye kwenye mbele za Mungu. Yeye ana roho, mimi na roho. Wana ni tofauti za nyansi watu ambazo Mwenyezi Mungu ndo amezipanga. So nikawa very inspired, nikasema kabisa kwamba da, what if huyu mtu akifika hapa Dar es Salaam akakaa hiyo muda wote afu tusionane, ita sound kitu gani? So kwangu mimi nisi kama itaita picha mbaya, kwa sababu I'm not like that, yaumbwa hivyo. Nathamini uwepo wa kila mtu, nathamini utu, nathamini kile ambacho Mungu amekipanga kwa ajili yangu na kwa watu wengine. So nikamwambia management yangu kwamba basi hakisha namtekea. Lakini leo nilikuwa na shoot the whole week, nilikuwa na nafasi, nikamwambia jana kwamba basi wafanye mpango kumlete niona naye at least onane, then niendelee na kushoot. Okay, sawa. Watu wengi wanajiuliza, kuna mashabiki wengi sana wanamtaka Harmonize kukutana naye, yani pale ofisini HQ kila siku tunaona zinapishana. Kwa nini yani umeguswa nini hasa na huyu kijana mpaka ukaamua kukutana? Of course watu wengi wanatamani tuonane. Na as you know, Konde Boy is for everybody. Understand? So nitahakikisha nitajitahidi kwa uwezo wangu kila yule ambaye pale nitakapofikia kuonana nitakionana naye. Lakini natamani kiko inawezekana basi ningeonana na kila mtu. Ningeonana na kila mtu ambaye anawish kuonana nami, kwa sababu as I told you, Konde Boy is for everybody and I'm a nobody. Kuonana na mtu yani ni kitu cha yani nikiweza ni sio kitu kigumu yani, kwa sababu naongeza tu love, sipunguki chochote zaidi ya kuongeza tu mapenzi, kwa sababu kama unavyomwona brother hapa, he was his dream. Na mimi nikaona kabisa kwamba yes, we have to do this. So namshukuru Mungu. Okay, sawa. Umekuwa ni mtu ambaye unatimiza ahadi. Labda ni kitu gani ambacho ni kwa sababu ya maisha ambayo umepitia ndio maana unaamua kufanya kurudisha kwa watu wengine? Yeah, I was nobody. Mimi nimetoka kwenye maisha magumu sana. Maisha magumu, so siwezi kusahau nilipotoka. Na naamini Mungu ndio amenifanya hapa nilipo, sio mimi. Okay. Ndio Mungu na watu ambao wanasupport ni kitu wa muziki wangu mdogo unaofanya na kuwa mkubwa. Nimefanya hapa nilipo. Wana, so siwezi kumdharau mtu yote, siwezi kujiona mimi ni special kuliko mtu binadamu mwingine. Yeah. Na labda kitu gani sasa kwa kijana, kwa sababu bana ametoka mbali sana, kitu gani ambacho unamwahidi? Kitu ambacho naweza kumwahidi ni kwamba najua ametoka mbali anakuja kuniona, apitia mazingira ya shida. Angekuwa labda ana passport, basi ningemkata tiketi ya ndege akarudi. Lakini kwa kuwa hana passport, basi nahakikisha kwamba anapata tu usafiri mzuri anarudi, na tampa devices ambazo zinahusiana na maisha. Lakini kesho Dar es Salaam, maana na still na 3 days more. Kwa ni kutaka niona naye kwanza ile queue ya kuona naye katike. Then anavorudi kesho kutwa, basi nipange naye nijue anasafiri vipi. Kiwezekana basi hata nizungumze na familia yake. Kikweli amepitia changamoto nyingi kama nilivyosikia mpaka tukaje kuona naye. Unajisikiaje? Eh, mimi nasikia furaha sana. Sasa. Okay, by the way, labda kwa kumalizia Harmonize, ulitangaza kwamba utashoot this year video 100. Labda huku Zanzibar tutashoot ngapi? Kama unaweza katuibia siri, hutojali. Tuongee mambo ya mwanangu hapa. Sawa, mama pia labda umeshaongea naye, kwa sababu mama amefanya kitu kikubwa. Mama, mama karibu sana. Njoo kidogo, kwa sababu wewe ndio umeweza kufanikisha haya yote. Kitu gani? Naweza kumwambia namshukuru tu. Unajua isa riziki, unajua yeah. Ni binadamu na binadamu tupo kwa ajili ya Mungu. Mzaka leo unacheka lakini yeah, baadaye pop umelala hivi ukaondoka moja kwa moja, never know. So ame take risk kumtunza kijana, kwa sababu huyu ni binadamu kama nilivyosema mwanzo, lakini akujali na kufikiria yote, anajua kabisa ni mipango ya Mungu. Amehakikisha kwamba ndoto ya kijana inatimia. Mimi nilimpia simu jana yeye, kwa namba yake nilimpia simu jana nikamwomba, maana mimi niko Zanzibar. Niko na shoot videos nyingi za wasanii wangu za kwa mwenyewe. So kama ikikupendeza na ukiweza, basi njoo naye. Kiukweli hakusita, akaja, amefanikisha tumeonana kama hivi. Kiukweli mimi I'm very proud of you mama, na kushukuru sana na pole kwa kupotezea muda. Najua ulichokifanya kikubwa sana mbele ya Mungu na mbele ya mwanangu hapa, my brother hapa. Una kitu gani cha kusema sasa kwa Harmonize? Yaani mimi nimefurahi sana.
Yani nakuombea. Nimefurahi sana. Nakuombea Harmonize kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki zaidi na zaidi. Asante sana. Ndio. Kuna watu walikuwa hawaamini kama hiki kinaweza kikatokea, hata mtaani tulikufuata ukawa watu wakawa wanasema Harmonize hawezi kutimiza, sasa imetimia. Unawaambia nini? Nawaambia watu waache kuongea ongea sana. Na wale ambao wanazungumza negative kwa ubaya kuhusu Harmonize, nao pia nawaambia waache, kwa sababu wao sio Mwenyezi Mungu. Sawa. Labda Harmonize kuna chochote cha kumaliza? Mimi nashukuru and my brother, thanks for coming. See you the day after tomorrow in Dar es Salaam. Understand, I want to make sure that you go home safe. I want to make sure that everything is cool and we got memories saving. Tuna pictures, tuna videos, mefana pamoja. So, one love, my brother. I love you so much.